Nataka nishukuru huyu ndugu yangu mdogo Osoro ameongea vizuri sana hapa. Ni vile huko unasikia kikisi. Leo umeongea vizuri. Unajua na kuanga mchokozi kidogo lakini ni kijana mzuri. Nataka niseme haya. Bwana Rais, umesikia kelele nyingi sana hapa Kisii. Na kelele hiyo imekuwa Simba hajafanya kazi, hakuna barabara, hakuna mijengo. Mheshimiwa Rais, nataka nikueleze leo nilipoingia ofisini nilipata classrooms za ECD ambazo zilikuwa zimejengwa ni 81 kwa miaka 10. Mwaka mmoja ambao nimekaa ofisini, Mheshimiwa Rais, nimefanya madarasa 128. 128 classrooms. Mheshimiwa Rais, barabara tunatengeneza hapa ni za mchanga. Katika mwaka mmoja nimetengeneza kilomita 200. Shida imekuwa, na hii lazima niiseme. Shida imekuwa kwamba kuna watu walikuwa naamini project za hewa. Watu wanasema kuna barabara inaitwa Simba Ruto Road ama Ruto Simba Road. Ukienda kuitafuta Kenya hii hakuna. Mheshimiwa, kuna barabara mimi siwezi jenga, na nimesema kuna barabara siwezi jenga na kuna classroom siwezi jenga. Barabara ambazo zinajengwa kwa matumbo ya watu siwezi jenga liwe liwali. Ile kelele iko ni watu wanataka niwatengenezee classroom kwa darasa kwa matumbo yao. Nashindwa, watoto watasomaje kwa tumbo za hawa watu? Hawawezi soma. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, zile pesa ambazo wewe unahakisha kwamba tumepata, na nashukuru kwamba unatupea pesa kwa wakati, tunaendelea kufanya nazo kazi. Shida kubwa Mheshimiwa Rais, nilipoingia ofisini nilipata pending bill ile unasema 1 trillion, mimi nilipata 1.6 billion. Nilipoweka task force ikasema hile naweza lipa ni 231 million. Imagine wanaume walikuwa natoroka na 1.4 billion walikuwa wamesupply hewa hapa. Na mimi kando na umaskini ambao nilizaliwa nayo, nimesema afadhali nife mbele ya Mungu lakini tendee wananchi wangu kazi. Kwa hivyo mheshimiwa, utasikia vitina nyingi, tunataka kwenda kuona rais apange mambo ya impeachment, ya Arati ifanywe. Naambia wale ambao mnapanga hii, relax, miaka 5 lazima tutamaliza na tutafanyia wananchi kazi kiroho safi. Mheshimiwa, mimi I'll support your agenda because we are cooperating, the county government and the national government. In 5 years tutapimwa, tutapewa mtihani moja na tutafanya. Kwa hivyo naomba kwamba sisi tuendelee na kazi. Nashukuru kwamba urirudisha askari wangu. Unajua nilikuwa nimenyanganywa wote. Sasa niko nao, na uliponiongelesha nashukuru kwamba wamerudi. Sasa tunaendelea kufanya kazi tuhakishe kwamba wananchi. Kitu ya pili na ya mwisho, Mheshimiwa Rais, cancer center. Nashukuru kwamba nilipokuja kule